hakuna maandamano Kakamega. And this one should go to Oparanya. Oparanya, you are governor. Tulikupatia your 10 years. You delivered what you delivered. Ukatuachia pending bill kubwa. Ukatuachia hospitali haijaisha. Ukatuwa bufungu haijaisha. Oparanya, go home peacefully. Ukija Kakamega kufanya maandamano, what you saw in Busia is nothing. Utaona ile ujaiona. Hakuna maandamano Kakamega. And that is our position.